baba yangu ndo mkulima. Na Yesu. Na Yesu. Nasema mimi ndimi mzabibu wa kweli. So nani hapa anaongea hapa? Yesu anasema nini? Mzabibu wa kweli. Na tunasema kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lisije kuzaa. Tunasoma hapo. Nature Yesu attained na yeye omanyika na nyokonene nabo. Sote nieleza hapa, nasema kwamba galia, nasema kwamba Yesu ndio nasema Mungu ndio mkulima na Yesu ni Mzabibu. Mzabibu anatokana na balonyo. Mzabibu. Kutoa sangolo, si ndio? Kutoa Mzabibu. Zalimu ntito. Nasema kwamba kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lisije kuzaa. Nasema kwamba yani kila tawi, si ndio? Kila tawi ambayo haiwezi zaa. Nasema kwamba Yesu atafanya nini? Atatoa hiyo nini? Hiyo tawi. Kwa example kutoa huko, si ndio? Kutoa roho na haijeleta nini? Matawi. Bali sio kini dai. Atuburi dogo na atuburi kutoa ngolo. Inamaanisha aje katika maisha ya Kristo? Ni kwamba kama ni Mkristo inafaa nini? Inafaa usaka. Yaani inafaa uwe na matunda, si ndio? Inafaa matunda. Matunda gani hiyo? Ya matunda ya Roho Mtakatifu, ya. Na ya pili pia inamaanisha kwamba unafaa pia nini? Unafaa pia ulete watu kwa ndani ya kanisa ya Mungu, si ndio? Unafanya evangelism. And then ukiruka falsafa inasema kwamba mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Nanyi ni matawi. So inamaanisha sisi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo usaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. And example saya, si ndio? Nikitoa nikate hiyo lokani. Nikate kani. Hii ni kweli itaenda kutoa nini? Matawi ama itakauka? Itakauka, si ndio? Itakauka. Lazima nini? Lazima iungane hapa, si ndio? Yeah. Ndio ili iendelee kupata nini? Ndio ili iendelee kupata maji huko. So inamaanisha kwamba hata hizi nini inafaa tuendelee kwa nani? Kwa Yesu. Lazima umtegemee Yesu. Ndio nini? Ndio usaye matunda. Ndio pia usaye matunda ya Roho Mtakatifu. Lakini kama utatoa Yesu, huwezi. Ndio inamaanisha kusema hivi. Inasema maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Inasema nini? Pasipo mimi ninyi hamwezi fanya nini? Hamwezi fanya jambo lolote. So hatuwezi fanya jambo lolote pasipo nani? Yesu. Pasipo Yesu. So lazima tumuombe Yesu na lazima tumtegemee Yesu, ndio tuwe na matunda ya Roho Mtakatifu, na pia ndio tuwe na tabia nzuri katika maisha yetu. Na pia ndio walete watu kwa Mungu. Lazima nini? Lazima mtegemee nani? Mtegemee Yesu. Nimesema example kata hii itakauka. Lazima nini? Lazima imeungana hivi ndio itaendelea kutoa nini? Matawi. Lakini ukikata hata kama utafanya aje, lazima itakauka. Ama huwezi kauka. Lazima ukikata tu hapa, hii ni yote tu inaanza kukauka pole. Inamaanisha nini? Inamaanisha tunafaa nini? Tunafaa tuungane na Yesu. Inafaa tuwe pamoja na Yesu ndio tusae matunda ya Roho Mtakatifu. Tukimalizia ningependa zile matunda ya Roho Mtakatifu kwa haraka. Matunda ya Roho Mtakatifu haraka. Matunda ya Roho Mtakatifu haraka tukimalizia. Upendo. Utu mwema. Ya uko na utu mwema, unahurumia wengine. Mtu mwingine? Wisdom na Kiswahili inaitwaje? Hekima. Lazima uwe na hekima ya neno la Mungu, na sio hekima ya mambo ya dunia. Hekima ya neno la Mungu. Furaha, ya. Lazima Mkristo awe na furaha, si ndio? Lazima Mkristo awe na furaha, Unyenyekevu, lazima uwe ni mnyenyekevu, Lazima uwe mnyenyekevu. Peace, amani, Kristo lazima awe na amani, fadhili, upendo, faith, imani, imani, si ndio? Lazima Mkristo awe na imani, Yangu ni respect. Heshima.
hardworking pia ni part, lakini hiyo hajaorodhesha, lakini iko sawa. Honest. Hardworking. Unajikaza sana. Kumalizia? Faithful ni mwaminifu, sawa? Wewe ni mwaminifu. Hata mara wakisema kwamba Sabato amekaa mtihani unasema kona. Sasa unashika nini? Sabato. Hata na mada kapeni toko ya Europe acha kata mimi akona. Mungu anasema usiibe. Hata mwana pia kona. Nimedanganya tati ndio nitafanya. Hata mimi akona. Mungu anasema usidanganye. Wewe ni mwaminifu kwa mambo ya Mungu. Mtu mwingine kumalizia? Honest. Honest na Kiswahili ni? Dini. Acha nisome hapa angalia. Acha nisome hapa anasema kwamba ina kwa Galatia 5:22 nasema kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu. Na pia nini? Uvumilivu. Uvumilivu pia iko hapo. Uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, pia upole, pia upole kwa hapo. Alafu nasema kiasi. You are temperate, yani galia. Yani yote aluka dakika. Yaani kuna watu wanakula sana. Unakula mpaka unashiba excess. Hapa nasema unafaa ukule kiasi, sio ile full kiasi. Na mambo bibi ya Mungu yanafaa yote kiasi. So Mungu anakataa ukule full. Na hiyo ni dhambi. Na hiyo ni dhambi. Ndio kama utakufa. Naona kwa Mungu singine hapo sasa leo. Nilikuwa nakunywa chai. Nikakunywa chai maji brother wangu nani? Lokai ama nani? Ajana akachukua chai hivi. Nikakunywa nikamaliza. Nikaongeza nilishiba. Nikala. Yaani gali imagine nikala nini? Yaani karibu na choo imagine. Najaribu naenda kwa choo hata yaani nikala karibu na choo. Yaani nikasema kwa Mungu nisaidie. Tumbo imejaa full. So Mungu anakataa nini? Anakataa ukule sana. Anataka ukule kiasi. Nasema kwamba alafu juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. So yayo Mungu awabariki. So inafaa tuwe na tunda Roho Mtakatifu. Sasa kama ni Mkristo unafaa na tunda Roho Mtakatifu. Upendo, uvumilivu, amani, kiasi, uaminifu, upole, yote. Yote tufunge hapo. Hadi tufunge. Tuombe. Tuombe. Baba yetu mtakatifu tunasema asante kwa maana